Songa nambe livoti ningi kuma kauntini ya kituini kana ndongo ikuma ikundini yemwete ya kisilikali na ile kuitwa kituo cha sheria nise yumilia na siya some dhia ene ndhi na kumama nidhia na vale kundiye ye dhia wa ye ya kutete ya akisia ene ndhu kwa kutete ya ene ndhia la mateto na makwani moko tini aine na munene ofisa munene Boniface Mutie nuaweta kana ini nzie mwe ya kutete siya mwene ndhi wa kawaida Titus Kavinga na mauvombe yangi. Ndongo ikume kundini mwete ya kiselekali na leti cha ene ndhima kiwango cha ndhima kwani makotini kwa isitwa kituo cha sheria. Kuyo mundi ni matwezi omba ni soko nuakalundule wa musini wa kitui ino kana kutaa kutethezi ya ene ndhi kuthinikia makwani alam kwa mavinda medhi wa maima emea makotini. Ikundi itongwe ni ofisa mwenene Boniface Mutie mwinde ni maweta tanzimu ya kutethezi mwene ndhi na ila utetonya. Tamose lelie kutetia kuweno itheka kwa ene ndhi kizio ni jaka nziku na madhima ilasi ya kitui cha idhioka undini ya kitui ni makambu ni alama inawendiwa kwenza mavia malato kisioni kiu na wala monga mise kukua kwa enendi kisioni ki maadha je kwa niko tini wa yulu na ilada ilete kwithu kisu mudhinyani wa umundi otondo Boniface ukwelesia kwa mazito ni itwa Boniface Mutie wa Mwinde na nidhi ana shirika ito wa kituo cha sheria Nairobi lakini suo nitukie kuu kitui ni kana nono tuina legal aid clinic ila tuenda kutembele andu ni kana tumedhukizia imwe kwa imwe nono ituizi andu madhini na ndio kitumizi watu kiketuni kana tuithukisi andu madhini na moma kimeao pamwe na rights sio sia human rights ivi tuitu kitia akisi andu na tuithe atuikia with any sia with andu mabini ni serikali with any mundu individual mwana uko binia sindu sio tulikilila na singi banga mono newsbe sindu ngizi hapa ni au kitha like these are public outcry izi ni ila tuzita nituweka kendo kitu wa public interest litigation na njia ndo nengane kwa mfano by the way it's what we kalundu lakini with the tuwa minu with the tuwa break nundu tuina ikwani tuita mutomo mining ni ikwani pay outcry ya members of public kana ni malunga suwa na alama malunga zi ni local mining companies like Adriva, Mbaburi, na kampani mbingi wethe wana mezi zime kakona ngalibitita. Boniface weta kana kielelo choki nene kuhithi wana wendiwa kwa ati ya niki ene ndia yame kukuhithi ovatena mitalatela misio, idhekani sio, ni kuhithi ya mane ingwe silingi ngili miongo dhanda tu, ila marafose nisi ya kumaiva kelele, wa udumu na kuhiva matingala, maadhi mamu dhanga uyu kukinye idhekani sio, wala itina mama vindu kina kuweta ni mama dhawesi idheka hivi, na mavalua mako kimese kusioka kwe kambun hivi, kindu kilacha mazukumie kuthikoti ninoka na uwe kumanyika. Kwa nizia members tuwa minoma kulia nichao chende mazini manengo mbesa. Nikana nila tumita disturbance nundu anduwa ilama mino likamoka na mashini zina vina. Nima drillia, nikana withi nima manengo kivu. Na nima manengo that tumita disturbance manengo ngilimiongo. Ngilimiongo thanza tu by that time. Lakini itina nimeza kuhithia. Nita kutumika na ima atumika nundu mayata kwa ugo. Uzi nende nipendeka na ugo uithi nwa mandani chao chende. Mo anduwa meli kama meta nila kwa kikamba tuwazia mumu mamwana. Lakini meza kuhithi ati uo. Kamba ni isi ya sotu ya siyaka hako madhoya. Ngili miongo thanza tu kwa eka. Naipotu ya kuulazia. Pepe na maandikano. Pepe madhangu matiwe patuweka. Masai nidiwa madhangu na kamba ni zuzu. Sisi wakasi kuala madhangu kwa uwe dha baina kendo. Na tuwa ikotine nunduwa interpretation ni kana tumane uwe chaoli. Uu ni umuwa mwenendi na ulawe kitakani kie vikete kotine wa yulu wa kitui. Na wakane kuwa ni kuithukiswa. Wale dha mizu mbaka matuku kumianyanya mwinu wakatanu mwakani uu. Ndiye tuwa Solomon Mulu wa Mulionga ninye main petitioner wa madhima na kanziko. Umu ndini kwa razia ikwani zi ambie nundu ya stajwe kumamasaku. Ni kali tako tini mbe wa miaka mwanza. Kune nda umundi wide kwa nizini ya nedhu kituwa. Lakini nundu wa kuwethia suoko tii na mudhumu. Wethia ndimilazimi thia. Indi ni nundu nita nengwe deiti ya taliche kumina nana mwakatana. Ni kuatia maunduma kwa makedha mema seo. Ni kenda mwenenzi achi uke wadhi ya kakwate kila chake welo kwata. Ithia ni mwana atuwa iskulu. Edwa no kuindanza enzenza. Oka vina ni kumbu nifese weta kana ene ndi alame isio ni idhi. Tama ilite kwekala idhakani isio. Mubaka mudhenyo wala koti kumia utuwa yo mate kuthinwa ni mundu. Na winu nguendo tabi ya anumaka nziku na madhima. Tuina injunction. Injunction ila yazia kila mundu. Pala uwe ula uwe kalila musumali ande uwe kalichao. Musumali.
ula winza wa mudha ngende kukalanzi wacha wa that field. Kuhu andumaitu ni mwomenzi ni wa idhekai. Nano maende kuima. Nano ni mende kuikala. Kana yungu kiangana. Iku kila mundu wende kukalanzi mpaka ikuwa ni ituwe. Na kutuwe ni tisir. Nedewe kedewe corruption. Those alleged sale agreements, they will be nullified. Nekana wede nitu wa minuwa manai. Then mudanganiwa. Silivote Ngumba TV kuma wako ni makoti wa Kitui ta itasika winga wa Mutuku. Muvea munene kwa kumwandiki witu Titus wa Kavinga nundo